Kwema. Kuna nini? Chapati. Ah! Mimi nadhani kumefiwa. Chapati? Pikipini? Ke? Ah, kama kawaida yetu. Pikipini? Be? Chapati ngumu kama ubao. Unga sio. Mbona ndio umejaza pale? Yule auza na vibwengo. Hamna uchawi katika mapishi bwana. Hapa mapishi tu. Karibuni. Asante kaka, nipatie unga wangu na chapa Azam. Kwa kijana njoo upakie unga Azam hapa. Fanya haraka, fanya haraka. Mama vipi? Nataka unga ndio chukua ile iliyoondoka. Ah, unga wa Azam. Ndio. Mambo binti ati mandazi huyu atakama mandazi hapa. Leo bwana ukifeli basi. Mosho na zaka. Balamba kibandazi unafari nini? Toba. Hivi sio toba, sema hivi. Unga huu uliotengeneza mandazi haya ni unga wa kampuni gani? Chapa Azam. Kwa afya bora ya familia yako, tumia ngano chapa Azam.